Na kwingineko ni kwamba serikali imewapa wenyeji wa Lamu kibali cha kuvuna miti ya mikoko ili kujiendeleza katika kazi zao za ujenzi na uuzaji wa miti hiyo adimu katika pwani ya Kenya. Hata hivyo, marufuku ya ukataji wa mikoko katika kaunti za Kilifi, Tanariver, Mombasa na Kwale bado ingalipo. Idara ya misitu ikisema kwamba kaunti hizo hazijatimiza masharti yaliyowekwa kutunza mazingira. Sherehe kwa siku ya mikoko duniani ziliandaliwa katika kaunti hii ya Lamu. Katika sherehe hizi jumla ya miche 6500 ya mikoko ilipandwa, kuzidisha idadi ya mikoko milioni 3.4 iliyopandwa katika mwaka 2019-2020 ukanda mzima wa pwani. Kaunti ya Lamu ikipata mwale wa matumaini baada ya makundi 22 ya mazingira Lamu kupewa upya leseni ya kuendelea na shughuli za uvunaji wa mikoko na serikali. Ili kujisaidia kimaisha, kujikimu, mambo ya kutafuta mambo ya miti ya ujenzi na pia kufanya biashara. Mangrove is our brown gold. Turkana talk about fuel, we talk about mangrove. Kaunti za Tanariver, Kilifi, Mombasa na Kwale wakinyimwa kuvuna mikoko baada ya kushindwa kutimiza masharti ya kuvuna mikoko. Na wakionyesha dalili ya kuhifadhi mazingira, then kuna uwezekano pia wao waya kuwe considered na minister wa environment ili pia wao wapata ile nafasi. Kaunti ya Lamu ikisifiwa kuwa mstari wa mbele kuhifadhi misitu ya mikoko ikilinganishwa na kaunti zingine za pwani, ambapo 59% ya misitu yote ya mikoko nchini ipo Lamu. France and Kenya are very strongly committed to environment, to sustainable development. Leo tumeweza kupokea boti moja kutoka kwa the French government. Ni jukumu la kila mkaazi wa pwani anaishi katika fukwe za Barindi kutunza na kuhifadhi mikoko ili kulinda kitega uchumi chao. Niki Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Lamu.